Mtazamaji, tukisonga mbele, waziri wa kilimo na usawishaji mifugo Linturi leo anazuru eneo la Ziwa katika kaunti ya Wasengishu ili kushauriana na wakulima kuhusu changamoto za kukausha nafaka. Waziri anatarajiwa kusambaza vinu vya kukausha nafaka kwa wakazi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amekuwa akifuatilia taarifa hiyo, lakini kwa sasa tusikize mawili matatu ya kinachoendelea. Asante sana, makofi kwa haya makofi kwa senator. Si ameongea, unajua ana miss kwa governor sana, amesema kila kitu because alikuwa pale. Asante sana senator wetu, kwanza mgeni wetu wa siku ya leo, waziri wa kilimo Arab Linturi, senator wa kaunti hii Mandago, mjumbe wetu ambaye ni mjumbe wangu pia, DK, directors wote wa serial, waziri ambao tunafanya na yeye na wafanyikazi wa county government of Uasin Gishu, viongozi wote, my chiefs, county commissioner, wakulima wenye wako hapa, chamgei, amjambo. Basi leo tumefurahi kuja hapa kwa mambo ya kilimo, na sana sana waziri, ninakukaribisha hapa Uasin Gishu. Hapa ni kwako, umekuja mara mingi na tunajua unajua kila mahali. Tunakupongeza kabisa kwa kuinua mambo ya ukulima. Mpaka sasa kila siku tuko kwa taarifa ya Kenya kwa mambo ya ukulima. Na leo umetusaidia kutuletea dryers. Hiyo ndio kiini imetuleta tukuje hapa. Kwamba hiyo dryers itatusaidia baada ya kusikia kwamba kuna El Nino inakuja, na tukafikiri ita postpone, haitakuja haraka, lakini imekuja juzi na tumeona maafa ya mvua kila mahali. Tunashukuru sana imefika kwa wakati ambayo tulikuwa tunahitaji dryers hapa kwa serial na sehemu hii ya Uasin Gishu. Pili, sisi tunataka kumanage what we call post harvest losses, kwa sababu tukifuna mahindi na inyeshe na hakuna kitu kukausha, sisi tunaenda hasara kama wakulima. Lakini leo tumepata suluhisho, tumepata hiyo dryer hapa. Makofi kwa sababu ya waziri wetu hapa. Pili, sisi kama Uasin Gishu tunataka kushukuru sana Kenya Kwanza government. Tulishikana na serikali ya juu na ugatusi wakati ule walisubsidize fertilizers mwaka jana, na tukahakisha kwamba tumedistribute fertilizers kwa kila store mahali mkulima atafikiwa. Na this time round, hii ya 2,500, tunataka tupeleke kwa kila mahali through cooperatives, ili watu wapate fertilizer kwa njia rahisi. Kwa hivyo tumepangana hivyo. Pili, kwa hii msimu kidogo ya mvua, waziri, tumekubaliana pia kwamba wakulima watatumia hii mvua kupanda sunflowers. Baada ya hii ukitembea utaangalia